Sinajua Simba na yeye ananusia sana mahali kuna chakula. Yeah, mahali kuna chakula lazima atafika. Maana mliona hizo videos zina trend eh. Inaenda mahali kuna mboma na lazima kuna umbo. Oh. So hizo mboma mahali kupote kuna umbo. Simba anajua na lazima afike achukue chakula yake. So kwa chakula yake ni umbwa. Chakula yake sasa umbwa, umbwa chakula yake soft soft. Ndio hizo zingine mtu anaingia nyumbani mapema. Mtu anaingia mapema. Unasikia wamama saa hii wanashangilia kwa sababu wazee hawachelewi nje. Kwa mama anashangilia. Kwa mama sasa hivi anafurahia sana. Hey. Wazee hawachelewi eti yo kazi imefungwa late, kazi tumechelewa, tuko na meeting ya saa 4, hakuna kitu kama hiyo. Sasa ni, watu siku hizo wanaingia kwa maboma mapema. Hey, mapema eh. Mm. Mm. Hata sisi hapa kunapea unatembea macho. Unajua hii ni ya moja hii. Oh. Unatembea ukiwa macho hata usiku. What's up guys, my name is David Chams. Welcome to my channel if you're watching for the very first time. Today we're gonna take you to Rongai. Rongai is in Kajiado County in Kenya, next to Nairobi. You've heard of wild animals jumping across from game park, harassing pedestrians, harassing residents around. So we want to take you there, the place where they always jump and harass residents. So keep it locked. Let's walk together. I'm taking you right there. Let's go. Rongai, Kajiado. So bro, unasema ilikuwa Simba Drive. So Simba Drive. After Simba ilikuwa zinapita hapa kitambo. Simba zilikuwa zinapita hapa. Kwa njia yao. Pale hivyo. Kama one and a half kilometers. Kutoka hapa? Kutoka hapa. So zilikuwa zikipita zikienda kwa? Zikienda National Park. Yes. Oh. So National Park iko hapa. Mm-hmm. So hiyo ndo maana hii area. Oh. Ikanenua kama Simba. So ndo akachora hii sasa. Kwa maana akachora hii. Kukumbuka hiyo so. Oh. Sio Simba tu peke yake. But wanyama wengi. Wanyama wengi sana. Aha, walikuwa na pita. Ndovu, chui, hili kwa njia yao kutafuta. Sasa hii uwezi elewa kwa sababu kunaona kumejengwa ya. Hiyo time. Kumekuwa na hiyo story ya hawa wanyama kupita hapa. Yes, na hiyo bado iko bush. Hii ndio tunaitumia kama makumbusho sasa. So hii ndio nakumbusha watu. Exactly. Kwamba kulikuwa na wanyama hapa. Yeah. Wanyama walikuwa wanapita hapa kitambo. Walikuwa wanapita hivi sasa. Na sasa hii story imetokea juzi. Wanyama narukia kwa maboma za watu. Especially Simba. Yeah. Au mahipo. Walikuwa narukia mstori. Na ilikuwa Simba, hipo na ilikuwa sana sana hizo mbili. Hizo ndio zinaonekana. Simba na hipo. Kuna wakati hata hyena pia, sio? Exactly. Yeah. Hyena nyuma nyuma. Yeah. Yaani aje. Mm-hmm. So zilikuwa zinarukia kwa watu, zimeumiza watu wengi ama hata kuna zilikuwa zinaonekana kwa zimetrend sana. So siwezi peana exact number za watu wenye wameumizwa, lakini watu wameumizwa. Kuna watu hata wamekufa. Kama kupata tunajua ikuachi. Fizikuachi. Kama hapo hii area Nazarene. Kuna hapo nyuma nyuma kitu kama 2 months ago. Kuna vijana tu walikuwa wanapiga huko. Mastudetu. Wakakuja wakapatikana. So mmoja venye alishiu. Wawili wakijaribu kuokolea. Walivunjwa wakaokoka. Mmoja akapata fisi wameshika mmoja kabisa ile design. Hawezi achiliwa. Fisi sasa. Na akamua. Na hivyo ndo walikufa. Na story yake ikaisha. Ndio hao wengine waliumizwa. Wakapata kama saa hii wako na zile vidonda haziwezi sawika. Mmoja kama aliumwa mkono ana mmoja. Aliumwa macho. Time wakipigana na hizo fisi. Sasa sasa imesemekana kwamba kulikuwa na mpaka zilikuwa zinaingia kwa maboma za watu, especially Simba kama huyo hapa. Walikuwa naingia kwa maboma za watu.
Yeah, ni kweli. Yeah. This idea, place inaitwa Olmeuche. Mhm. Hiyo place iko karibu sana na fence ya National Park. Mhm. Na sinojua mnyama ni mnyama tu, lazima apite njia ya kutoka ajitafutie kama amekosa. Yes. Yeah. Na sinojua simba na yeye ananusia sana mahali kuna chakula. Yeah, mahali kuna chakula lazima atafika. Maana mliona hizo videos zina trend inaenda mahali kuna mboma na lazima kuna umbwa. Oh. So hizo mboma mahali kupote kuna umbwa. Simba anajua na lazima afike achukue chakula yake. So kwa chakula yake ni umbwa. Chakula yake sasa umbwa chakula yake soft. Ndio hizo zingine ngumu lakini umbwa ni soft sana kwake. Kwa maana wanapenda. So alikuwa anaingia ndani na akijua kuna umbwa hapo anaingia na funja. Anachukua anaenda. Avunji? Anaruka juu. Anaruka juu. Anaua umbwa alafu anatoka nayo. Hata huyu anachukua kwanza anauia mbele ya kikula. Na watu sasa walikuwa na waras watu. Simba. Sinajua ni usiku. Maisha watu wamelala. Hakuna hiyo story ya kuna mtu alishika hiyo. Naona pale wanafunzi wanaenda wanapita pale wakienda sijui wanaenda kwao ama wapi. Hao wanafunzi unaona risk. Wanafunzi wanaenda home. Hiyo place hiyo wanapitia. Hiyo place wanapitia. Saa hii ni resident wa Helio. Saa hii watu. So saa hii hakuna mambo ya simba. Kwa kuanzia saa 4. Saa 4 ndio zinatangaza kuhara si watu kabisa. Okay. Yeah. So ni simba hiyo ofisi na hipo. Hipos, yes. Exactly. Okay. Yeah. So sai bado ni risk tu. Sai uwezi jiamini sana. Especially usiku. Kama unatembea usiku unatembea jiamini kitu yako. Okay. Yes. Wow. Sasa huko pia zinafika. Huko hajaripotiwa. Huko tu huko ndani. Okay. Sababu huko unajua kuna vichaka mingi. Oh. Na mabome ziko karibu na. Oh. Okay. Hiyo ni shida. Sasa watu wanafanya nini sasa kuzuia hizo vitu? Wanaingia mapema kwa mboma, mtu anaingia nyumbani mapema. Mtu anaingia mapema. Unasikia wa mama sasa hivi wanashangilia kwa sababu wazee hawachelewi nje. Kwa mama anashangilia. Kwa mama sasa hivi wanafurahia sana. Wazee hawachelewi eti yo kazi imefungwa late, kazi tumechelewa, tuko na meeting ya saa 4, hakuna kitu kama hiyo. So rongai sasa hivi wazee wa mama. Wazee wanarudi nyumbani mapema. Wazee wanarudi home mapema. Kwa sababu sasa rafiki yake ni simba. Ehe. Simba akiona kitu yoyote anafikiria ni chakula. So watu wanarudi home mapema. Hiyo ndio kitu sana watu wanafanya saa hii. Rongai sasa imekuwa no go zone. Rongai? As in inakuwa usiku simba anapokutembea ovyo ovyo. Acha ni kukorekti, si no go zone. As in, masabu, yes. Bado security kawaida. Security kawaida. Ile tu hawa nyama. Situation saa hii venye iko. So watu wanajaribu kujipanga mapema. Kujizuia, kwa mapema. Usihangaisho na hawa nyama. Yeah, usipatane na simba. Sasa hiyo ndiyo inafanya, saa hii wa mama imefurahia, wazee at least wanarudi home mapema. Exactly. Wanafurahia sana. Okay. Hiyo, unajua sasa, hii kitu imetrend sana, Rongai sasa. Unajua kidogo naona wanyama naruka fence. Kidogo nasikia kume pale wanafunzi wamewao. Kidogo nasikia simba amerukia kwa boma za watu. Hey, so inakuanga hivyo finally ama ni muda once in a while? Ni once in a while. Kwa sababu KWS wamekuja wakatulia. KWS wana intervene. Kama saa hii hata gari zimekuwa zikitaba za KWS wanawatafuta tu. Unajua kuna wale wakishapata chakula wanarudi back. Wanarudi back. Na wale wengine bado anajikipora pia ameshiba na zalala mali popote. Na ukiona nini nawatoa huko ndani? Ni njaa food nini? Kwa sisi mara ya kwanza watu alafu imekuwa wasi ya saa hii. Naweza sema ni food kwa sababu ile kitu wakikuja wanakuja, ile kitu wakikuja wanapata si chakula. Ni chakula alafu anakula. Alafu anakula. So far ni dogs mingi sana zimekuliwa. So naweza sema ni chakula. Ni chakula na watu wa huko sana sana ndio inafanya wanavuka huko kwa sababu ukiona fisi ametembea kwa barabara kaa hapa. Hiyo si kitu ya kawaida lazima. Na then pia unaona simba pia amemfuata. Amemfuata. Hiyo inamaanisha kwamba kuna njaa. Kuna njaa mingi. Yes. So wewe ni mkazi wa huko? Mimi mwenyeji. Wewe ni mwenyeji wa huko? Yes. Okay, lakini wewe utishiki juu kuna mashine hapa ya kupiga kazi kama kawaida. Mimi siongozi bwana. Simba kikupata na hiyo mashine huwezi tuka. Siwezi tuka. Ni ile like natai caution tu. Natai caution. Masaa yangu ya nisichelewe sana. Ya. Sababu hata nikiwa na hii bado anaweza nirukia.
Simba timing zake ni mbaya, anaweza fanya anything. Exactly. Okay. Yeah. Zinahangaisha watu kabisa. Yeah, ni Simba na nini? Simba peke yake. Simba peke yake. Yeah. Na nasikia rhino pia zinakuja. Rhino zinakuja. Rhino kama zinakuja zijasikia, lakini Simba. Simba nimesikia maneno yake. Zinakuja na karibu. Hivi zinachukua umbwa Zinaua mpaka umbwa. Zinaua mpaka umbwa. Hiyo kuna mamjini hapo, kuna kitu kingine sikia, zimeingia kwa mboma. Ikaanza kuwarawara kio. Zinaona watu. Ziliingia. Ilikuwa hapa? Zilikuwa pande ile ya Nazarini huko. Huko Nazarini. Kuna mama ziliingia. Sisi kama sikaona mwangaza kwa kio. Ikaanza kuwarawara kio. So zilikuwa zitaka kuingia ndani. Na zimefanya hivyo muda gani? Zimefanya hivyo kwa muda mrefu ama? Siku moja tu. Sasa ni, watu siku hizi wanaingia kwa maboma mapema. Hata sisi hapa kutembea unatembea macho. Unajua hii ni ya moja hii. Unatembea ukiwa macho hata usiku. Hata usiku. Sasa inaanza saa ngapi? Kuanzia saa 3 saa 4 saa 5 hapo. Saa 3 saa 4 saa 5. Hapo ndio zinaanza kuharibu sasa. Sasa sahi bado. Sahi bado. Sahi wewe una uwezo wa kuona. So kuanzia saa 5 saa 6 hapo ndio manene inaanzia. Na zimefanya maisha ya watu imekuwa ngumu sana huko. Ai. Utaambia usiku ni ngumu. Nikaa mimi na kama mambo ile. Nikaa kwa ile daraja. Lazima ufike hapo ukiwa chonjo. Ufi hapo na jua kuna fence. So wewe unaishi huko ngambo? Mimi naishi ngambo. Ngambo ile. Tanga hii. Sasa unateremka hivi? Sasa teremka na kuvuka daraja na banda. Sasa kuvuka hapo ndio shida. Lazima ukoe macho hapo. Na ni mara ya kwanza ama zinafanyanga tu kila wakati? Si mara ya kwanza. Huanga zinakuwa kwa wakati. Kwa zinakuwa kwa wakati? Kama kwa wakati wa mvua. Wakati wa mvua sana sana ndio zinatokea. Sili nini kama wanyama wenye wanakula huwa wanatoroka wanaenda pale zingine. Na ukiona ni nini inafanya zinatoka, ni njaa ama ni nini? Hiyo ni kama njaa. Kama roho zinashika umbwa. Ni Simba anashika umbwa. Wanyama wabusika hapa hawana, ni kama wametoroka toka, wametoka songa. Sasa wanavamia watu. Wanavamia hasa umbwa na watu. Hiyo ni hatari sana. Hatari. Sasa hii area inaitwa aje? Ni Masai Lodge. Masai Lodge. Kuka pale bande ile nyingine hiyo ndio Tuala. Nazarini. Sasa hapo ndio kuna njia kabisa ya wanyama. Wote wanapita hapo. Wote wanapita hapo. Wote hakuna hapo. Hata mchana. Hapo hata mchana inakuanga usiku kwa wanyama. Huko Nazarini. Ndio Simba alikuwa anarukia rukia kwa watu kwa dirisha za watu. Hiyo ni hatari sana. Sasa nyinyi wenye mnaishi huko ndio shida sana. Lazima ukae hivyo. Na watu wa nyama KWS wajakuja wakatembea huko. Bado hawajaona. Wao walikuwa wanaongea juu. Watu wa wildlife wajajua na wana. Kwa sababu imetangazwa kila mahali zinahangaisha watu hapa sana. Zinahangaisha. Watu wa pande ile. Hao wako mahali mbaya. Huko ngambo ile. Salama. Okay. Safi. Hao wako mahali mbaya sasa. Okay. Sasa si tunapiga story na mzee kidogo. Acha.